Ndio nataka nikuhakikishie hawa wananchi wa Kwale si wajinga. Hawa wananchi wa Kwale wanataka maendeleo. Wanataunga mkono kiongozi ambaye ana mfano. Kula kwa tukinango watu wasema kama una mfano chavu. Mfano wa Raila Odinga uko wapi hapa ndani ya Kwale? Upo. Lakini mifano ya William Samoei Ruto ipo ama haipo? Na kama kuna mfano chavu? Kama kuna mfano chavu? Sasa wewe mzee chavana chama kana. Na mheshimiwa William Samoei Ruto nataka tu nikuhakikishie. Hii Kwale tunaingia na tikiti yoyote. Bora ni maendeleo na maendeleo yanakuja na William Samoei Ruto. Tuko pamoja na wewe mheshimiwa naibu wa rais. Nataka tu niwaulize viongozi. Ukijipata leo umekaa katika hii hall, ni kumaanisha umetambulika. Ni kumaanisha wewe na wale wengine wengi ambao wamekosa nafasi hii ya leo, tunakutegemea ukitoka hapa. Unatoka hapa na sera ya mheshimiwa William Samoei Ruto. Unaeneza siasa hii. Tunataka leo hii mheshimiwa naibu wa rais, hapa tuko na viongozi wa wodi 20 za Kwale. Na leo tunatarajia kila mahali tukiingia ndani ya kaunti hii tusikie neno la mheshimiwa William Samoei Ruto. Gasawabo. Wangapi wanasema wako tayari wakitoka hapa wakafanya siasa ya mheshimiwa William Samoei Ruto? Haya, asanteni. Wangapi wako tayari wakitoka hapa wakafanya siasa? Kwa sababu kama uko hapa tunapiga kutoka hapo juu Kenya Kwanza mpaka chini. Sawa? Ndivyo ama sivyo? Tunapiga kutoka juu mpaka chini Kenya Kwanza, si ni sawa?